uwepo wako mahali hapa. Mapenzi yako yatimizwe kama ilivyokuwa mbinguni. Wewe unaiketi mahali pa enzi yako, tamalaki mahali hapa. Ninanyamazisha kila sauti. Tunatamka uhuru wetu siku ya leo. Our freedom in the name of Jesus Christ. Nafsi zilizofungwa leo zikatoke zimefunguliwa. Amen. Wanaoteswa leo wakatoke wamefunguliwa. Maandiko yanasema neno lako ni kama upanga ukatao kuwili. Baba, neno lako linapotoka ni kama nyundo inayopasua mawe vipande vipande. Hakuna mlima unaweza kusimama mbele ya neno lako. Amen. Kila bonde e Bwana litasawazishwa na kuweka huru na kuwekwa e Bwana lilingane katika jina la Yesu. Thank you, Father, for your presence. Sihitaji Bwana ni kusikia katika mwili wangu. Ninahitaji neno moja mfalme. Nalo ni hili. Mwenye haki ataishi kwa imani. Nami ninaamini maneno yako. Ya kwamba upo. Ulisema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Imeandikwa katika kitabu cha Marko ya kwamba ulithibitisha neno lako e Bwana kwa ishara na miujiza, ili kuonyesha kwamba uko pamoja nao. Yesu Kristo, asante kwa sababu ishara, maajabu na miujiza itathibitika siku ya leo. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mtu mmoja anapokea uzima na uponyaji kwa sababu ni ishara ya Baba. Sikio halisikii, linasikia kwa jina la Yesu. Yanaona kwa jina. Maana ufalme wa Mungu hauko katika maneno bali katika nguvu. Thank you for your power and your manifestation. Mtume Paulo akasema sikuja kwenu kwa maneno ya hekima, bali nalikuja katika nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, ili mtu katika bali katika uweza. Baba yuko mahali hapa. Baba, asante kwa uwepo wako. Oh, I love you, Father. I love you. I just love you. I adore you. I love you 100 times, 1,000,000 times. I love you. I love you, Daddy. I love you, Daddy. We love you, Father. Oh, Father. Father, we love you. We love you. We love you. We love you, Father. We love you, our Heavenly Father. Precious Jesus, you are so wonderful. Precious Spirit, take charge right now. In the name of Jesus, amen.